Mimi wananiita Madam Debra Adalla, mkaaji wa Mandera. Nimekaa kama miongo miwili. So mimi si mgeni bali ni mwenyeji. Nitaongea kwa ufupi kuhusu shule ya Joystart. Shule ya Joystart tulianzisha the year 2008. Na tunashukuru kwa umbali tumefika. Wanafunzi wale tulioanza nao walifanya mtihani wao wa KCSE this year March. Na nafurahi sana sababu walikuwa wanafunzi 36 na wanafunzi 30 wote wanaenda university, they had S. So ni jambo la kushukuru, inamaanisha kazi tuliofanya haikuwa kazi bure. Wao ndio walikuwa first lot in Joystart. That is 2007. Waliingia kama wanafunzi wa baby class. I'm very happy wana join university and I believe in 4 years to come watakuwa civil servants, watakuwa walimu, watakuwa watu watakatabaka mbalimbali na watasaidia nchi ya Kenya. Nikirudi nyuma kidogo, wanafunzi wetu ambao wame graduate, kwanza tunafurahi sana sababu foundation ni kitu ya muhimu sana. Foundation is very important. Ukianza kitu, ukianza vizuri, tunaendelea vizuri. Kwa mfano, unapojenga nyumba, usipoweka foundation nzuri, inamaanisha hiyo nyumba huenda itaporomoka. Nafurahi kwa wazazi wetu ambao wamekubali kuleta wanafunzi watoto wao ili waanze na foundation nzuri. Naamini siku zijazo tutafurahi kwa pamoja. Wanafunzi kwa ujumla wale wamegraduate ni 42. 42 ni wale wamegraduate siku ya leo. Na tunafurahi sana sababu si kazi rahisi kuona mtoto ameng'ang'ana, amekuja shule. Mzazi pia amefanya upande wake, amelipa karo. Tunashukuru sote. Graduation kando, tuko na class 8 ambao wanaenda kufanya mtihani from Monday na tuko na grade 6. Na nashukuru sababu tumefanya bidii, tumetia bidii sana. Na tunashukuru Mungu sababu pia ametuwezesha. Last year KCPE tulikuwa na wanafunzi 42. Wa kwanza alikuwa na 390 marks, wa mwisho alikuwa na 328 marks. Inamaanisha wote walipita vizuri. So bado tunawaomba tuzidi kutuombea tunapofanya mtihani yetu, bado tu maintain kufanya vizuri. Quality is the thing. Watoto wakiwa na quality ni kitu nzuri sana. Asanteni.